Bwana vipi? Ah, fresh. Bwana. Kama kawaida. Ah. Naona hapa juu Kigoma kaskazini shop. Yenyewe kaka yenyewe. Wauzaji wa luku, nafaka, vinywaji baridi. Sasa karibu sana kwenye kaskazini Kigoma kaskazini. Naomba maziwa. Maziwa hamna baba. Maziwa hamna? Hapo tumeandika vinywaji. Kwa kinywaji na maziwa hata usiani. Sasa nige luku mbili, luku mbili. Luku mbili. Namba mita. Namba mita. Kwa namba mita ndo nini? Si luku. Basi tena na hiyo. Hebu nige hii baridi. Nataka baridi. Hii baridi naomba nige hii. Hii baridi naomba nige hii. Sasa umesoma wapi? Umesoma wapi shule msingi? Shule msingi? Nataka baridi hii. Soma vizuri kwanza hapo juu. Wao luku. Una kazi? Vinywaji nitaka baridi. Sasa vinywaji nitaka baridi. Baridi? Kazi. Kazi baba hapo ya lebo ni nipata. Wewe kaka samani kidogo. Usipiane shida mwana. Dawa ina joto hii. Nataka hii baridi hii. Hii baridi ni ndio. Sio na maandishi hayo. Baridi si ndio umetaka baridi au umenikwaje pale shehe? Baridi ipo baba hapo. Kiasi gani? Baridi wewe ni geye kilo tatu. Kilo tatu unazani kilo... Samani ndugu yangu. Umu amnaka mzani yenu. Uwa kati hivyo te vinywaji. Amnaka mzani zana kutimeo baridi. Sema tu kiti ngapi? Baridi nge kreti. Kwani zinaka kwenye kreti zinakuwa ngapi? Zinaka 39. Nige kreti tatu. Sama. Baridi kreti tatu. Sema. Kazi. Zina babi, zina ingia kwenye mimi yetuwa jeli. Gunia. Kazi. Moja hiyo baba shughuli hiyo. Mbona unasema kazi? Au ndio yule mwenye yule msemo anasema kazi hiyo inapita. Kazi hiyo ndio wewe. Wa mwanangu leo nilipata mteja huko kule Kizibo. Ile Kizibo, ziba Kizibo ni wewe. Acha kabisa. Basi baba subiri sasa. Subira uvuta heri. Wewe ndio unasubiri na kayo baridi. Mbona nilivuruga? Baridi. Sasa hiyo subiri futa nini hapa? Yo futani kwa. Umefuata nini kwangu? Sikutaki nenda maana kwenda ni wewe. Kama una haja kuchua tembea bwana. Tusitoshane hapa. Tembea. Kaka naomba baridi basi. Oh, naona wewe unanizingua huyo. Umeelewa? Watu wenye kazini. Sio ujinga. Wewe umegoma kuniuzia baridi. Wewe unaambia baridi bwana na kinywaji bwana nataka sini. Sasa vizuri hapo. Baridi nataka. Mbona unauza nafaka hii? Mbona unauza nafaka? Sitaki mimi sina mifugo. Sasa mifugo naona kuna mifugo hapo? Hiyo baridi hapo na nini? Sasa watu tutoshane basi. Mimi mteja wanipokea. Bwana ameshachoka bwana. Wewe nimekuvumilia wewe bwana. Wewe unataka kusemea kwa baba? Baba tutoshane, nitakutia chupa ya kitu. Nyinyi ndio watu mnaokaa kule baa. Watu wa kiloa mnapigia na chupa za vichwa. Ndio nyinyi? Kwa mbona anazingua mwanangu vipi? Ile VIP. VIP. Wewe unataka vipi VIP na kabaridi? Wewe dai baridi. Wewe unataka baridi au unataka mna baridi sasa? Wewe tunachoshana ujue. Wewe tembea tu kavipi basi. Kigoma kaskazini. Bana wewe kama uuzi baridi useme tu. Sio unatuandika. Ipo baridi wewe mwenyewe ndio una msimamo. Sasa nakwambia baridi nataka credit 3 unaingia hii. Kwaheri bwana. Au ngoja. Basi. Ajo. Njo. Wewe umeshashika chupa za Mirinda hizo zako. Wewe unajua kazi yake Mirinda? Chupa za Mirinda anafanyaga kazi. Wewe sio chupa Mirinda anafanyaga kazi gani? Unajua kazi yake? Nasema kwa mama. Jinga. Watu wengine wote wasione maandishi tumeandika. Hiyo pokea tumeandika vinywaji baridi. Yeye anataka baridi tu vino za baridi tupo hapa. Vinywaji. Vinywaji baridi. Wewe za baridi mimi nauza baridi? Mimi nauza baridi? Vinywaji staki bwana. Basi ndio chukua nafaka. Nafaka hapo kwenye nafaka. Njoo ndani. Njoo ndani chukua nafaka. Hii ndani kuna giza. Njoo ndani. Ndani kuna giza huko. Njoo chukua nafaka mimi.